Mwanaume aliyetoka kwao akaenda kwa kina binti ati mama mke amesema twende tuishi huko hauna akili. Mwanamke aliyeoleka na mama mkwe na hii boma haina kijana, umeoleka na mama mkwe na akapeleka mahari na hauna mume, wewe ni mke wa kijiji hauna akili. Kuna makofi hapo. Binti anaacha kwao na wazazi wake, anaenda kwa kijana, wanaishi pamo. Hata mke wangu ndio yule, hawezi akajenga Kilifi sahi, aniita tuende Kilifi. Hivyo namaanisha amenioa. Ninamtoa Kilifi nampeleka kwetu. Atajua nimemuo. La sivyo utapeleka mahali kwa ajili ya bwanako na yeye anasema kulipeleka mahali kwa ajili yako.